nataka tu wakati huu uweze kumwambia Bwana, nipatie neema ya kukutumikia Bwana in genuineness, O Lord, kwa moyo ambao ni wa kweli, kwa moyo ambao ni wa kweli. Nipatie neema Bwana ya kuweza kukutumikia kwa moyo ambao ni kweli, bila kuficha chochote katika moyo wangu. Maana Biblia inasema kwamba Mungu wetu anatafuta wale ambao watamwabudu kwa roho na kwa kweli. Ambia Bwana mchana wa leo, Bwana nipatie neema. Nipatie neema ya kukutumikia kwa roho na kwa kweli. Nipatie neema ya kukutumikia kwa roho na kwa kweli. Nimeona ukinishughulikia Bwana, na wakati mwingine ninarudi kwa njia zile zangu za kale. Lakini siku ya leo Bwana nipatie neema ya kuweza kukutumikia kwa kweli. Ya kuweza kukutumikia Bwana kwa kweli. Hata kwa yale ambayo ninangojea unitendee. Nipatie neema ya kukutumikia. Nipatie neema ya kungojea. Nipatie neema Bwana ya kukutumikia kwa kweli. Nisirudi katika njia zangu za anasa. Nisirudi katika njia zangu za kale. Nisirudi katika njia zangu ambazo hazistahili. Bwana nipatie neema. Hata ukiniponya, hata usiponiponya, nipatie neema ya kukutumikia kwa kweli. Ukinibariki Bwana, hata usiponibariki, nipatie neema ya kukutumikia kwa kweli. Maana wewe ndio Bwana wa mabwana. Maana wewe ndio Bwana wa mabwana, na kando yako hapana mwingine. Bwana hata usipojibu maombi, nipatie neema Bwana ya kukutumikia bado kwa kweli. Shadrach, Meshach na Abednego ilifika mahali ya kwamba wanatupwa katika moto, na wakasema hata akituokoa ama asipotuokoa hatutainamia miungu ya huyu King Nebukadnezar. Siku ya leo sijui ni nini inaweza kuwa imekukaba, lakini hata Mungu akituokoa ama akose, yeye bado anabaki kuwa Mungu. Mwambie Bwana nipatie neema. Kwa nguvu zangu mwenyewe sitaweza. Kwa nguvu zangu mwenyewe Bwana sitaweza. Ninahitaji neema. Ninahitaji neema yako. Ninahitaji roho wako. Ninahitaji roho wako Bwana. Ninahitaji nguvu zako. Ninahitaji nguvu zako Bwana. Nipatie Bwana nguvu zako katika jina la Yesu. Kuna mwanaume ambaye Yesu aliweza kuponya katika Biblia. Na wakati alipomponya, tunaambiwa Yesu tena akampata katika hekalu. Na akamwambia, don't sin. Sin no more, or else something worse will come to you. Wakati mwingine Mungu ametuponya, kuna vitu Mungu ametufanyia, tumeona akitukomboa, lakini bado tukarudi katika ile dhambi. Na Yesu anasema something worse will come to us if we go back to our sinful ways. Mchana leo nataka tuambie Bwana, naomba huruma. Bwana naomba ukaweze kunisamehe. Nimerudi katika dhambi. Nilikuomba uniponye, ukaniponya. Tena nikarudi katika dhambi. Nikarudi bado katika njia zile ambazo hazikuwa njia za kweli, ambazo hazikuwa njia za mwanga. Nikarudi bado katika matendo yangu ya giza. Bwana ninaomba msamaha. Ambia Bwana tunaomba msamaha. Ambia Bwana unaomba msamaha. Maana dhambi inapatia shetani ruhusa ya kuingia katika nyumba yako, ya kuingia katika moyo wako, ya kuingia katika mwili yako. Dhambi inafungua mlango wa shetani hata kuweza kukuattack katika maisha yako. Ambia Bwana mchana wa leo ninatubu. Ninatubu. Ninatubu Bwana dhambi zangu. Ninatubu Bwana vile nimeweza kurudi bado Bwana kwa ile mabaki. Nimerudi kwa mabaki mfalme wa ajabu. Wakati nilikutafuta uniponye, ukaniponya, na nikarudi bado katika njia zangu za dhambi. Nilikutafuta Bwana uniondolee madeni, ukaniondolea madeni Bwana, lakini nikarudi bado katika njia za dhambi. Bwana nilikutafuta unibariki na mtoto, ukanibariki Bwana, na bado nikarudi katika njia za anasa. Bwana ninaomba msamaha. Bwana ninaomba msamaha. Bwana ninaomba msamaha. Bwana ninaomba ukaweze kunisamehe. Nisamehe mchana wa leo. Nisamehe mchana wa leo Bwana. Nisamehe mchana wa leo mfalme wa ajabu. Nisamehe Yesu. Niondolee lawama yoyote Bwana. Lawama yoyote ambayo imeweza kumpatia shetani nafasi. Niondolee mchana wa leo Bwana, lawama yoyote ambayo inampatia shetani nafasi ya
kuhitilafiana na maisha yangu, Bwana niondolee mchana wa leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Biblia inatuambia katika Galatians ambayo tumesoma ya kwamba we've been called to be free. Ya kwamba tumeitwa ili tuwe huru. Lakini tukijiangalia kuna mambo ambayo imetusonga. Kuna mambo ambayo imetushika. Kuna mambo ambayo imetufanya kuwa mateka. Nataka mchana wa leo ujichunguze. Ukaweza kuangalia ni nini hicho ambacho kimekushika mateka. Inaweza kuwa ni tabia fulani. Inaweza kuwa ni kukosa kusamehe. Inaweza kuwa hata ni dhambi. Inaweza kuwa hata ni ushirika ambazo tukanazo. Evil associations. Sijui ni jambo gani ambayo imeweza kushika mateka mchana wa leo. Ili uweze inakuzuia kuweza kumtumikia Mungu kwa kweli. Mchana wa leo tuambia Bwana nikomboe. Tell the Lord to make you free. Ask the Lord to free you. Ask the Lord to free you. Because the Bible says that we have been called to be free. So that in love we can serve one another. But we cannot serve if we are in bondage. Hatuwezi kumtumikia Bwana kama bado sisi ni mateka. Hatuwezi kumtumikia Bwana kama bado sisi tumefungwa. Hatuwezi kumtumikia Bwana kama bado sisi tumeshikwa na mambo ambayo saa nyingine hata haionekani kwa macho ya mwanadamu. Ambia tu Bwana, siwezi jificha uwepo wako. Daudi akasema niende wapi nijifiche Bwana? Hatuwezi jificha kwa uwepo wako Bwana. Tunaomba Bwana ukaweze kutusafisha. Tunaomba Bwana ukaweze kuondoa chochote ambacho kimetufanya mateka. Inaweza kuwa ni wivu, inaweza kuwa ni watu ambao tumeshika kwa mioyo, hatujaachilia. Tunaambia kwamba siku ya leo tuweze kuachilia na tukaweze kuwabariki ili tukaweze hata kumtumikia Bwana kwa njia ambayo ni ya kweli na haki. Bwana tunajiachilia kwako. Ambia tu Bwana ninajiachilia kwako. Ninajiachilia kwako Bwana. Wewe ambaye hakuna kitu ambacho tunaweza ficha. Biblia inasema kwamba everything is laid bare. Bwana tuondolee mateka yote ambayo tuko ndani. Where Lord we have been chained. Where we have been chained. Any issues, it could be offense. Inaweza kuwa ni offense. Watu ambao tuliweza kukua na offenses, wengine walitutendea makosa, hatujawasamehe. Inaweza kuwa ni watu ambao haujasamehe. Ambia Bwana mchana wa leo na waachilia ili nikaweze kuwa huru. Ili nikaweze kuwa huru kukutumikia. Ili nikaweze kuwa huru Bwana kukupendeza. Ili nikaweze kuwa huru Bwana kukutumikia mchana wa leo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. I want us to say in the name of Jesus and in the blood of Jesus, let every chain that is holding me today, every bondage that is in my life, let it break loose today in the name of Jesus. Let it break loose in the mighty name of Jesus. Ask the Lord to free you this afternoon. Ask the Lord to break any chain that is holding you, that is making you captive. Any chain that is holding your life. Any chain that is holding your finances. Any chain that is holding your marriage. Any chain that is holding your children. Any evil chain that is in your life that is causing you not to be free. That is causing you not to be free. Not to be free to serve the Lord. Ask the Lord, may you break every chain of sickness and infirmity, every chain of affliction, every chain of curse, every chain of sickness, every chain of death. My God, may you free me from every chain in the name of Jesus. Every chain of offense, every chain of offense that has caused me not to serve you, that has inhibited me from serving you, Lord. May you break every chain in the name of Jesus. Ask the Lord to break that chain. It could be a chain in your family. It could be a chain in your ancestry. It could be a chain ya ukoo. Inaweza kuwa ni chain katika ukoo wako. Ambia Bwana mchana wa leo akaweze kuvunja minyororo yote ambayo imekufanya kuwa mateka, ambayo imekufanya kuwa mateka, ili usiweze kuweza kuserve Mungu, ili usiweze kumtumikia Bwana. Ambia Bwana ninavunja
ufanye ndoa zetu huru, ufanye watoto wetu huru, ufanye hatima zetu huru, utufanye huru Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Right now say, in the name of Jesus, in the name of Jesus, any altar, any evil altar that has caused oppression in my life, that has caused bondage in my life, that has caused slavery in my life, let that evil altar be broken. Let that evil altar be broken by fire of the Holy Ghost. Let that evil altar be broken. Madhabahu yote ya giza, madhabahu yote ya giza ambayo imeweza kunifunga, ambayo imeweza kufunga jamii yangu, ambayo imeweza kufunga ndoa yangu, ili tusiweze kuwa huru kumtumikia Bwana. Madhabahu yote ya ulevi, madhabahu yote ya ushirikina, madhabahu yote ya umasikini, madhabahu yote ya magonjwa, madhabahu yote ya magonjwa, mchana wa leo wacha madhabahu ya ichomeke, wacha ichomeke katika jina la Yesu, wacha ichomeke katika jina la Yesu. Madhabahu ya kiukoo ambayo imefunga maisha yangu, madhabahu ya ukoo ambayo imefunga ndoa yangu, ambayo imefunga watoto wangu, madhabahu ya umasikini, madhabahu ya magonjwa na maradhi, wacha ichomeke katika jina la Yesu. Madhabahu yote ambayo inafanya nisiwe huru kumtumikia Bwana, wazazi wangu wasiwe huru, watoto wangu wasiwe huru, wacha ichomeke mchana wa leo, wacha ichomeke katika jina la Yesu, wacha ichomeke katika jina la Yesu. Madhabahu yote inayoita majina yangu, madhabahu yote inayoita majina ya watu wangu, wacha ichomeke katika jina la Yesu, wacha ichomeke katika jina la Yesu, wacha ichomeke katika jina la Yesu. Yesu, wewe ulikuja ukafa msalabani ili tuweze kuwa huru. Bwana, tunatangaza uhuru, Bwana, tunatangaza uhuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu akasema ya kwamba yeye ndio njia, ya kwamba yeye ndio njia. He is the way, the truth and the life. Yeye ndio njia, yeye ndio kweli, na yeye ndio uhai. Na tukiangalia maisha yetu, kuna vitu ambayo imerob uhai, vitu ambayo imetunyang'anya uhai katika ndoa zetu, katika familia zetu, katika watoto wetu, biashara zetu, kifedha. Wacha mchana leo sema, in the name of Jesus, in the name of Jesus, chochote ambacho kinaiba uhai, chochote ambacho kinaiba uhai katika maisha yangu, katika maisha ya watoto wangu, katika maisha ya biashara yangu, katika fedha zangu, katika biashara yangu, wacha mchana wa leo, wacha kichomeke katika jina la Yesu. Chochote ambacho kinaiba uhai, anything that is taking life away from my life, away from my marriage, away from my children, wacha mchana wa leo kikaweze kupata, kutaweze kuteketea katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ukasema wewe ndio njia, ukasema wewe ndio kweli, ukasema wewe ndio uhai. Bwana, wacha chochote ambacho kina uhai, chochote ambacho kimekufa katika maisha yangu, chochote ambacho kimekufa katika ndoa yangu, wacha mchana leo kikaweze kupata uhai. Tangaza kwamba chochote ambacho kimefika katika maisha yako, chochote ambacho kimekufa katika ndoa yako, chochote ambacho kimekufa katika biashara yako, katika hatima yako, katika afya yako, sema ya kwamba kinapata uhai. Mchana leo kinapata uhai, mchana wa leo ndoa zetu zinapata uhai, mchana wa leo afya zetu zinapata uhai, mchana wa leo tunapata uhai mpya katika jina la Yesu. Uhai wa Bwana ukatawale kwa maisha yako. Uhai, tangaza uhai, tangaza uhai, tangaza uhai kwa ndoa yako, tangaza uhai kwa afya yako, tangaza uhai kwa nyumba yako, tangaza uhai kwa kazi yako, tangaza uhai, tangaza uhai, tangaza uhai in Jesus Christ's mighty name. Sema, in the name of Jesus, in the blood of Jesus. Kila aina ya roho inaonihangaisha, inaohangaisha jamii yangu, inaohangaisha kazi yangu, inaohangaisha afya yangu, wewe roho wa baharini, wewe roho ya uchawi, wewe roho za
spirit. In the name of Jesus. Toka kwa maisha yangu, toka kwa familia yangu, toka kwa kazi yangu, naachilia moto, naachilia moto kwako, naachilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto ya Mungu, achilia moto ya Mungu, ikachome hizo mapepo, maroho za giza, maroho za giza, achilia moto ya Mungu, achilia moto ya Mungu, moto, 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 kila roho, every evil spirit, every spirit that still kills and destroys in my life, in my family, in this ministry, receive fire, receive fire, receive fire, receive fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, achilia moto, achilia moto, achilia moto, in the name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu, mwambie itoke, amuru ya pepo itoke, iachane na maisha yako, iachane na familia yako, iachane na ndoa yako, iachane na pesa zako, iachane na kazi yako, iachane na familia yako, katika jina la Yesu. Wewe pepo mchafu, nyinyi mapepo wachafu, ondokeni kwa maisha yangu, ondokeni kwa familia yangu, ondokeni kwa nyumba yangu, ondokeni kwa kazi yangu, ondokeni, ondokeni, na amuru kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mpangilio shetani dhidi ya maisha yangu, dhidi ya familia yangu, dhidi ya destiny yangu, dhidi ya kazi yangu, dhidi ya afya yangu, wacha isambaratike, wacha iharibike, haribika. Mipangilio ya ibilisi dhidi ya maisha yangu, haribika, sambaratika, sambaratika, na achilia moto, haribika, be destroyed, be destroyed, be destroyed. Every agenda of the enemy, every agenda of the enemy against my life, against my family, against my destiny, be destroyed by fire, be destroyed by fire, be destroyed, be nullified. It shall not come to pass. Ninakataa, ninakataa, haitafaulu, haitafaulu kwa jina la Yesu, haitatimia, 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 haitatimia kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, chochote shetani amepanda kwa maisha yangu, kwa familia yangu, kwa boma yangu, wacha mapando ya shetani, kila pando la shetani lingolewe na ling'oa kwa jina la Yesu, na ling'oa kila pando la shetani kwa maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa boma yangu, kwa kazi yangu, ninang'oa, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Amuru, amuru pando la shetani ling'oke, amuru ya pando la shetani ling'oke, amuru ya pando ling'oke, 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 ling'oke. Wachawi, kaa pando zile wachawi wamepanda kwa maisha yako, hata kwa ndoto, wacha ing'oleke, wacha ing'oleke, ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu, na kung'oa kwa jina la Yesu, na kung'oa kwa jina la Yesu. Kila kitu shetani amepanda kwa maisha yangu, ng'oka, ng'oka. Chochote kisichopandwa na Mungu, chochote ambayo hajapandwa na Mungu kwa maisha yangu, ng'oka, ng'oka, ng'oka na uharibike, ng'oka na uharibike, ng'oka na uchomeke, ng'oka na uharibike, ng'oka na uchomeke, ng'oka, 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 na kung'oa, na kung'oa kwa watoto wangu, na kung'oa kwa jamii yangu, na kung'oa kwa kazi yangu, na kung'oa kwa nyumba yangu, na kung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ng'oka. In Jesus name. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila laana niliyorushiwa, I break, I destroy
By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. Every curse that has been released against my life, against my family, against my destiny, be destroyed! Be destroyed by the blood of Jesus. Destroyed! Be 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 destroyed! In the name of Jesus, every evil one that has been sent against me, be destroyed! Every evil one that has been sent against my family, that has been sent against my destiny, be destroyed! Be destroyed! Be destroyed! Be destroyed! Be destroyed! Be destroyed! Destroy! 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 In Jesus' name. Say, in the name of Jesus, in the blood of Jesus, every barrier, kizuizi yeyote shetani ameniwekea kati mbele yangu nisifike kwa hatima yangu, shetani ameweka mbele ya watoto wangu wasifike hatima yao, shetani ameweka kwa kazi yangu. Wewe kizuizi ya shetani, wewe roho mchafu, umewekwa mbele yangu na kuamuru, toka kwa jina la Yesu, toka, toka na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, toka kwa jina la Yesu, toka mbele yangu, toka mbele ya watoto wangu, toka mbele ya familia yangu, toka, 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 na kuamuru ondoka, na kuamuru ondoke, na kuamuru ondoke, nitafaulu, watoto wangu watafaulu, kazi yangu itafaulu, kwa jina la Yesu. Wewe kizuizi, chomeka ukienda, chomeka ukienda, chomeka ukienda, chomeka ukienda, chomeka, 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 chomeka ukienda, in Jesus Christ's mighty name. Hallelujah. Say kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, chochote shetani aliiba kwa maisha yangu, maisha ya watoto wangu, maisha ya familia yangu, kwa ndoa yangu, kwa kazi yangu, naamuru irejeshwe, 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 irejeshwe. In the name of Jesus, pray, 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 pray. Chochote shetani aliiba maendeleo yako, amani yako, baraka zako, zirejeshwe, zirejeshwe, zirejeshwe. Njia zako, mafanikio yako yote yarejeshwe, yarejeshwe. Amani yako, amani yako, furaha yako, baraka zako, pesa zako, pesa zako, pesa zako, zirejeshwe, zirejeshwe, zirejeshwe. Na amuru zirejeshwe. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, in Jesus' name, I thank you. You are a God who knows no impossibility. Hakuna jambo gumu mbele yako. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Na sisi ni washuhuda ya kwamba wewe ni Mungu wa kutenda. Na mambo yako ni makuu. Siku ya leo, Bwana, tunaamini ya kwamba tukitoka hapa unatubariki kila mmoja wetu. Achilia mkono wa baraka yako, Bwana, ikatue juu kila mmoja hapa kwa jina la Yesu. Wacha mkono wako wa baraka, wacha mkono wako wa baraka, wacha mkono wako wa baraka. Guza kila mmoja, guza kila mmoja. Achilia baraka zako, achilia baraka zako, achilia baraka zako, achilia baraka zako, achilia baraka zako. Ukiwaguza kila mmoja wao kwa jina la Yesu, waguze Baba, waguze Baba, waguze Baba. Guza biashara zao, guza kazi zao, guza kila kitu yao, guza maisha yao, guza ndoa zao, guza pesa zao, guza afya yao. Mungu waponye, Mungu wabadilishe, Mungu waonekanie, wapatie furaha mahali wamekuwa na kilio. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nataka sasa uanze kutabiri. Umwambie Bwana,
Mungu, umenifundisha siku ya leo kuwa genuine. Mimi nitakutumikia hata na hizi baraka. Ukinibariki, usiponibariki, nitakutumikia maisha yangu yote. Nataka umwambie Mungu, ndio hiyo baraka zako zibaki na wewe. Mungu akazidi kukuwa mtetezi wako. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu, mimi ninajikabidhi mbele yako. Bwana, mimi hizi baraka zote umenipatia. Bwana, hizi baraka zote umenipatia. Bwana, mimi whether umenipatia ama hata nisipokuwa nayo, nitakutumikia. Make that covenant with God. Make that covenant with God that you will serve God as long as you live. You will serve God whether He blesses you or not, whether He heals you or not, whether you live long or not. You will serve God. You will serve God. Make that covenant with Him. Father, whether the door opens for me, which I'm desiring, Mungu, kama ni wewe mwenyewe hujafungua, niko sawa. Niko sawa na wewe. Bora ni wewe, mapenzi yako tu yatendeke. Mwambie Baba, wacha mapenzi yako yatendeke maishani mwangu. Mwambie, tell God, let your will alone be done in my life, be done in my family, be done in my children, be done in my business, be done in my career. Tell the Lord, let your will be done even in my marriage. Tell the Lord, I want your will alone. Sitaki mapenzi yangu, nataka mapenzi yako. Nataka nikuishie wewe peke yake. Nataka Bwana nikupendeze. Nataka nikupendeze wewe. Nataka nikupendeze. Mwambie sasa, Bwana kupe neema ya kutembea, ya kumpendeza kwa maisha yako yote. Mungu, nipe neema nikupendeze maishani mwangu. Nipe neema nitembee na wewe. Nipe neema nikupendeze maishani mwangu. Bwana, nipe neema nikae na wewe. Nipe neema ya kutembea na wewe Yesu. Nipe neema ya kukutii Mungu wangu. Nipe neema. In Jesus Christ mighty name we pray. Let's speak over our finances, our children, our careers, our marriages, our health. Tunataka kuanza kutangaza kwa jina la Yesu. Mimi nimebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa. Mimi nitakuwa tu wa juu na sio wa chini. Watoto wangu watafaulu, maisha yao imebarikiwa, watafaulu. Chochote wanafanya, chochote nitafanya itabarikiwa. Ndoa yangu imebarikiwa, kazi yangu imebarikiwa, kwa sababu Mungu uko pamoja nami, kwa sababu Mungu wangu uko pamoja nami. Nataka utangaze, tangaza mambo ambayo unataka Mungu akutendee. Mwambie Mungu, hii ndio mimi nimebarikiwa. Mimi watoto wangu wamebarikiwa. Watoto wangu hawatahangaika kama watoto wengine. Sitahangaika. Hii kitu ambayo inasumbua jamii yetu, mimi haitanihangaisha. Kwa jina la Yesu ninaepuka mahangaiko, zile laana za familia ambazo zimekuwa zikitembea kwa familia zetu. Wanajulikana, mimi siko hapo. Mimi ni mbarikiwa. Njia zangu zinafunguka. Njia zangu za baraka zinafunguka kwa jina la Yesu. Nitatoa ushuhuda ya kwamba wewe Mungu ni mwema. Nitatoa ushuhuda ya kwamba wewe Mungu unaweza. Nitatoa ushuhuda ya kwamba wewe Mungu unatenda kwa maisha yangu, kwa jamii yangu, kwa kazi yangu, kwa afya yangu. Asante kwa sababu unaniponya Mungu wangu. Unaniponya na unabadilisha maisha yangu. Father, I decree and declare in the name of Jesus, as your children, I pray, my God, let their lives have a total turnaround. A turnaround for good, a turnaround for your glory, in the name of Jesus. Father, whatever the enemy had planned against their life, turn it around for your glory. Chochote shetani alikuwa amepangia au mabaya, ibadilishe iwe baraka kwao kwa jina la Yesu. Mahali kuna kilio, Mungu wajaze na furaha. Wajaze na furaha. Leta baraka zako ambazo zitafuta machozi yao kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila hali ambayo sio sawa, Mungu
ninaomba ya kwamba you realign everything that is not in order in the lives of your people, because they have come before you as the Almighty God. Lord, straighten every crooked path in their way that the enemy has plotted for them, and help them to walk on the straight path. In the name of Jesus, deliver them from evil. Deliver them from evil. Deliver them from evil. In the name of Jesus. Every weapon the enemy has planned against them, Lord, let it never prosper. Let it not to prosper. Let it not prosper in the name of Jesus, and it shall never prosper. Every tongue that has been spoken against them, be cancelled, be nullified. It shall never work in the name of Jesus. All we are saying is they are blessed. Lord, let them be blessed as they are living this place. Let their homes be blessed. Let their careers be blessed. Let their destinies be blessed. Let their health be blessed. Let their finances be blessed. In the name of Jesus, Lord, let destiny helpers locate them. Locate them. Those who are meant to take them to the next level. Those who are meant to be a blessing to their life in one or another. Lord, connect them. Let those destiny helpers connect to them in the name of Jesus. Change their story. Change their story, Lord. Change their story. We need more miracles, God. We need more miracles. Hatujasema tumefika. Tunataka zaidi na zaidi. Wale wamefika kiwango hii wainue juu. Mungu tuinue kutoka kiwango moja hadi nyingine. Mahali tumefika hatujatosheka. Hatujatosheka Bwana. Tunataka kuona mkono wako. Inua kila mmoja Bwana. Inua kila mmoja. Inua kila mmoja. Inua kila mmoja. Inua kila mmoja kwa uwepo na baraka zako kwa jina la Yesu. Natangaza ulinzi wa Bwana juu ya maisha yako. Now may the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord cause his face to shine upon you. May the Lord grant you his grace, his peace, and his favor. In Jesus' name we pray. Amen.